Funika macho tuombe, ni muda karibia dakika 90. Ukiwa na D2 huwezi kunielewa. Mwanafunzi wa Nkane kwenye lugha adhimu ya Kiswahili. Box to box midfielder. Anacheza sehemu yoyote atakayoambiwa. Striker mwaminifu kwa Mungu mpaka Yanga. Anacheza namba 7. Lakini ana uwezo wa kucheza mpaka namba 3. Hata namba 10 ile ni kama naiona. Unamjua Maxim Pienzingeri, kijana wa GNC. Januari 30 ikampendeza Mwenyezi Mungu kuzaliwa kijana, urefu wa mita 1.74. Hajawahi kusimama uwanjani nje. Huyu ndiye mchezaji anayeongoza kwa kukimbia kilomita nyingi zaidi uwanjani kuliko mchezaji yoyote. Mchezaji mgumu zaidi kupoteza mpira kwenye himaya yake. Ndiye kinara kutengeneza umbo la ukabaji na ushambuliaji wakati wote. Dakika 90 mpaka 120. Kwanza ilikuwa ni ndoto kubwa Nasri Dainabi, kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni kufanya kazi na kuwa na uhitaji wa Maxim ndani ya Yanga Sports Club. Kipindi hicho Maxi akiwa Asmaniema kule Kongo. Messi wa Kiev kamwaga wino ndani ya Yanga Sports Club. Msimu wa kwanza chini ya Miguel Gamondi, Maxim Pienzingeri anaonyesha uwezo mkubwa akicheza na kujituma na kufanya kuwa mchezaji alicheza muda mwingi zaidi kwenye ligi na mchezo mmoja tu wa kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Kijana huyo anaishi ndoto yake na sifa yake moja, wapo uwanjani anacheza nafasi zaidi ya 3. Uwezo mkubwa wa kukaba kosa za magoli, awapo uwanjani amekuwa ni bora muda wote. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao kocha Gamondi hawezi kumwacha katika kikosi chake. Ana uwezo wa kucheza eneo lililofinyu zaidi, spidi ya kutosha, hata akitokea sabu amekuwa ni bora zaidi. Zengeli ni mtu na nusu, wallahi nakwambia. Kulipata dodo basi Yanga ulipata dodo. Sifa yake huwezi kuipata kokote zaidi ya kwa kocha Gamondi. Ni mmoja wa mchezaji wa kitimu zaidi. Unaweza kumuona kila eneo kwa sababu ana uwezo wa kufanya hivyo. Hakuna mchezaji wa namna hiyo ambaye anaweza kukaa benchi. Ana sifa za kipekee. Mmoja kati ya wachezaji wanaweza kutamanisha hata ukaunyuka, hata kama umevaa bukta kasoro tai tu. MVP kutoka Kongo misimu miwili iliyopita. Akiwa hajavaa jezi unaweza ukamwona kama mchungaji vile akiingia uwanjani. Ana vitendo vya kimafia. Kama unataka kuwa kijana mwenye ndoto na kutimiza kwa wakati, basi huwezi kufanikiwa kama huna tabia za kijana wa Mani Kongo. Kijana wa GNC kutoka katika mitaa ya Mushi kule DR Kongo. Baba Paroko. Obrigado.